Classic 105 Kasheshe. Today I've learned something about you. Yeah? You know Nadia. Nadia Mukami. Uh-huh. I get to listen to her every time. And who is the other person in that song? Sanai Pei. Yeah. Well done. Because every story has a fun, wacky side. Yes, sir. On a day when Donald Trump is going home, I'm doing pretty well now. Who told you he's going home? By the way. Now you might be right. Kuna mali nilikuwa nasoma soma naona we. Kuna kapresha kameingia mali. Kuna mtu aliamusha nyeusi wakapiga kura. Shangai. Ukiona Obama anapigia kila mtu simu. Aki. Obama mwenyewe. Obama anapigia mtu akapiga. Imagine Obama, okay. Imagine hapa Kenya. Uhuru ama Raila ama Ruto akupigie simu. Unajua ile uongo iko hapa Kenya, utaona ni jamaa wa kamati. Aki. Nadhani jina yake ni naongea na King'ang'i. Wewe. Lalisha. Kamati amejakula. Yangai. Ito Raila Odinga. Yes, you work. My friend. Nagumba pigiwe kukura. My friend, mimi mheshimiwa Ruto. Wewe. Tunajua sauti wa Ruto, wewe. We know your handwriting. We know your handwriting. Acha lala, lalisha. Amuja kule huko kabiti. It can't work here. Hatuamini anybody. You have made my morning while I but that is so true. Yeah? That is absolutely Obama is calling people personal.